Aya, asante sana tuketi. Aya, asante sana. Principal Secretary wa Performance Management and Delivery, Madam Veronica Nduva, County Commissioner wetu, Madam Waweru, team yote ya security, County Government Leadership, na watu wa Siaya, Jadhulu Amol, Jadhulu Untie, Amoso U, Oyaore, Kusalimi ale kwa mkono wa santi sana. Nimefurahi sana kurudi hapa Siaya. Na vile PS amesema katika wizara yetu kwa kaunti tatu. Na tulikuwa tumegawanya PS wangu moja Siaya, na mimi nishikilie pale Kisumu. Nikafika Kisumu, nikajaribu kuavoid kuja Siaya, nikashindwa. Nyinyi mnajua Siaya iko kwa roho yangu, sio? Na kwa hivyo ni furaha yangu kufika hapa. Na natumai gavana wetu atafika wakati wowote. Nimemtangulia kidogo kwa sababu alishikwa na matatizo ya ndege. Hii siku ya leo serikali yetu imesema tufanye mambo mawili. Kitu ya kwanza ni kusimama na wale wenzetu ambao wamepoteza wapendwa wao. Na unajua hii janga imetukumba Kenya kuliko hata mataifa mengine. Na kitu ya pili ni kujiuliza, hii maneno yote ya mafuriko, hii shida yote ni kwa nini? Na ndio tumekuja hapa leo katika hii shughuli ya kupanda miti. Manake tusipochunga mazingira, mazingira itatuchapa kiboko. Na tayari mshaona ile kiboko tumechapwa na mazingira. Hii mafuriko yote ni kwa sababu kutoka wakati wa mzee Moi, wakati wa Wangari Maathai, tumekuwa tukiambiwa hii maneno ya kupanda miti, na sisi tunaona kama ni mchezo. Sasa ikafika pahali mazingira ikachoka na sisi, na ndio naona ikituchapa hii kiboko. Na ndio tukasema hata kama muda umeenda kidogo, it is never too late to do the right thing. And that is why we came here today and we are doing this across all 47 counties. Rais ako huko Murang'a, makamu wake ako huko Bomet, mawaziri wote na ma-PS wote, tumeenda katika kona tofauti za Kenya hii katika hii shughuli ya kupanda miti. Hii shughuli vile mmeambiwa tunalenga kupanda miche bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10. Target yetu katika taifa ni kupanda ni kukua na forest cover 30% kufikia mwaka wa 2032. Kwa hivyo kila county lazima ifikie hiyo kiwango ya 30%. Hapa county ya Siaya mumejaribu sana kwa sababu mko 0.4%. Imagine. Unajua 2032 ni kesho. Wewe umeshika hiyo ni kusemaje? That yani nikikuwa rais lazima tufikishe 2032. Lazima tufikishe 30%. Na ni hapa kesho, sio ati ni mbali sana. Kwa hivyo lazima tuweke juhudi. Sawa sawa? Tuweke juhudi kabisa mwananchi wote ajue wakati mafuriko itakuja, wakati kiangazi itakuja. Sio serikali itafagiriwa na mafuriko, na sio chief, na sio mzee wa nyumba 10, na sio pastor, ni wewe. Sawa sawa?
Kwa hivyo hii sio kazi ya kusema ati hii ni kazi ya serikali, ati hii ni kazi ya ngao, ati hii ni kazi ya kanisa. Kila mtu achukue jukumu mwenyewe la kupanda miche, la kutunza mazingira, ndio hii shida isitupate tena. Je, wananchi wa Siaya, hiyo kazi tutafanya? Tutafanya hiyo kazi? Tutajitolea? Unajua tunafanya juhudi mingi kuhakikisha ya kwamba tumechunga maisha ya mwananchi wa kawaida. Mnakumbuka mwaka uliopita nilikuja hapa Arego na tukaanza industrial park ya kwanza hapa Arego. Odanga, sindio? Nasikia katika mtihani ya KCP iliyofuata wakaleta swali ya wakauliza mtu ya kwanza kuleta viwanda Siaya ni nani? Wale waliandika moja. Sasa hiyo imeingia kwa historia. Sina mnayo? Na vile niliwaambia tukua pale, mimi, unajua mimi ni kijana wa Jaramogi. Simnajua hivyo? Unajua mimi nilelewa na Jaramogi. Unajua mimi siasa yangu nilivuzwa na Jaramogi. Na kwa hivyo mimi ni mwenyeji hapa Siaya. Sawa sawa? Silio? Niwaletee salamu za rais wetu ambaye amenituma hapa. Mmepokea salamu za rais? Pia nimeleta salamu za baba. Mmepokea salamu za baba? Nilimpigia simu jana, nikamwambia naenda Siaya. Nikamwambia kama kuna mbwa imefunguliwa, ambia wafungie mbwa, mimi nakuja, halafu nitoke. Akaniambia umekosea kuniomba ruhusa. Akaniambia usiniombe ruhusa tena, Siaya ni yako, uingie kila wakati unataka. Kwa hivyo jameni, hii kazi tusaidiane, sawa sawa? Tupande miti pamoja, tutunze mazingira pamoja. Na pia tuombe, watu wa kanisa tuombe. Na sijui, unajua Mungu alikuwa ameapa ya kwamba hata maliza watu kwa maji na mafuriko tena. Sijui kama tumemkasirisha. Na akatupatia, unajua alitupatia alama gani? Rainbow. Na mimi naona hiyo alama ya rainbow. Watu wengine wale wa LGBT ate wanaitumia kama alama yao. Hao ndio wameleta shida yote hawa watu. Hao watu wanaume kulala na wanaume na wamama kulala na wamama, tuseme shetani ashindwe. Na watafute alama nyingine. Wachane na hii ya rainbow sababu hii ilikuwa takatifu ya ile promise Mungu alitupea kwanza kwamba. Kwa hivyo mimi pia nataka kuwapatia ilani. Waende watafute alama nyingine, watu ondolee hii janga ambao wametuletea hapa. Jamani, mmetuma na salamu. Mnataka nikasalimie rais? Mnataka nikasalimie baba? Mnataka nikasalimie watu wa kwetu Kiambu? Mungu awabariki na Mungu awalinde, asante sana. Asante sana.